Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye matukio ambayo yametokea katika hii wiki kwenye milima ya Kisii. Hapa tunakujuza yale ambayo ni ya sasa na yale ambayo yashapita kwa muda mfupi sana. Leo nataka tuangalie bishop mmoja ambaye alitambulika sana katika maeneo ya Nakuru na baadaye akaja kufungua kanisa katika maeneo ya Mombasa. Huyo bishop kwa majina yake anaitwa Mark Mranga. Ni bishop ambaye amekuwa baba wa wengi kama Samuel Ntabo ambaye ameimba Burukania. Huyo bishop ndiye amekuwa kwanza kabisa kumwalika katika maeneo ya Mombasa, kwenda kuimba pale. Isitoshe, amekuwa baba wa Douglas Otiso, na tunanukuu mara baba Otiso anasema kwamba shati yake ya pili ya kuvaa alipewa na huyu bishop. Pia ni baba wa pastor mmoja katika maeneo ya Nakuru ambaye anajulikana kama Pastor Tamesa. Kwa hivyo ni baba wa wengi na ni mlezi wa wengi haswa katika kikundi hichi cha Gusii Gospel. Nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye mazishi yake ambayo yaliyofanyika hapa Kisii, ukaangalie na ukasikie kula mbako. Tisa anasema kwamba ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumzawadi ama kumpa shati ya kuvaa. Nataka nikwambie kwamba huku Mungu si haturudi nyuma, ama tuko nyuma, tuko mbele kama mfuko wa shati kumulika na kukuletea yale ambayo yanasunguka huko Kisii yote. Kwa hivyo kama utaka upate habari ile ambayo ipatikani kwenye vyombo vingine vya habari, wewe njoo hapa Mungu si TV tupate kukutaarifu na yale mambo ya ndani kabisa, yale ambayo wewe mwenyewe labda uyajui. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu hiyo ya Mungu si TV ama Prodini Sonyamo, utapata mambo mengi yale ambayo yanajiri kila siku katika maeneo ya Kisii nje. Usikose kuvinya kidude hapo na kusubscribe ili usipitwe pindi tunapokuja hewani. Asante sana. Mungu ndiye atakayetuibia alafu tutaendelea chini. Karibu. Ni mtumishi amelala, kwa hiyo naona watu wako na uoga sana na usuni. Watu wamenyamaza sana, kumaanisha kuna uoga sana. Kipendo nipungie mkono namna hii, useme kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mkono tutema kwa jina la Yesu. Tutaishi. Na tuna muda mwingi wa kuishi. Alafu mguze mwenzako na ngumi na pia mwambie tunaishi kwa jina la Yesu. Majina naitwa Evangelist Douglas Otiso. Tentoe kofia kidogo maana wengi wanauliza naye rekodi. Acha niweke na mic kidogo mbali. Aliyelala ni rafiki yangu sana. Kila wakati, hata wakati nimekuwa na shida hapa sitaikosa kuwa naye. Amenifundisha maneno hii ya uimbaji kwa miaka fulani kule nyuma, nilikuwa na shida sana. Shati yangu ya kwanza kuvaa ya bei ni yeye alinipea. Ye Yesu makofi mazuri. Kwa sababu ya muda, nikubalieni nipe wimbo mmoja hapa ambao unasema hivi karibuni baba anakuja, tunaenda kupumzika. Kwamba unapolala vile ambavyo mzee amelala ama bishop amelala, si mwisho, kuna maisha mengine baada ya hapa. Na Bwana Yesu awabariki. Acha nikimbie ni wewe Mombasa, poleni. Nipe sauti bro. Weka sauti kidogo. Akira yaiga ya rani wa mwagire kori. Akira yaiga ya rani wa mwagire kori.
Ay, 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 ay
furaha.